Kwanza niwaambie pongezi nyingi sana kwenu kwa kuandaa media hii ambayo siku hadi siku ninavyoiona inazidi kukua na kupiga hatua. Hongereni kwa hili na naomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awaendeleze. Nasaha yangu ya kwanza, dunia tulionayo inaharibika, na miongoni mwa mambo yanayoharibu dunia yetu ni media. Ni media kwa ujumla, kwa sababu media ni silahun dhu haddain, ni silaha yenye ncha mbili. Ncha ya kwanza inaweza kumharibu mtu na jamii nzima kwa ujumla, na ncha ya pili kama tutaitumia vizuri inaweza kujenga. Dunia tulionayo waharibifu ni wengi. Walidhalika anasema mmoja katika wasemaji, mata yatimu wakati gani ujenzi wa nyumba unaweza kukamilika ikiwa wewe wajenga na wenzako wanabomoa. Nini maana yake? Maana yake wabomoaji ni wengi, wanaobomoa jamii ni wengi mno. Sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, jamii inaharibika, si watoto, si vijana, mpaka watu wazima. Miongoni mwa sababu kubwa zinazoharibu jamii yetu ni media. Al-Hajar TV ifanye jihad kweli kweli ya kuijenga jamii, ya kuifanya jamii kuwa na maadili mema, akhlaqi njema, na kurudi katika njia iliyo sahihi zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran anasema, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, na liwepo miongoni mwenu kundi linalowaita watu katika khairi. Na Al-Hajar TV ni kituo cha khairi kinachowaita watu katika khairi. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye maneno mazuri zaidi kuliko yule anayewaita watu kwa Allah jalla fi ulah. Na Al-Hajar TV vipindi vyake vyote kupitia mashekhe mbalimbali, darsa mbalimbali, khutba mbalimbali za Ijumaa na mada mbalimbali huwaita watu kwa Allah jalla fi ulah. Kwa jambo la kwanza, wakati TV nyingi, media nyingi zinaharibu, hakikisheni hii moja inaweza kujenga jamii na kuirejesha jamii katika njia iliyo sawa sawa. Jambo la pili, mnapaswa nyinyi kwa nyinyi kuwa na umoja na mshikamano. Moja ya siri kubwa ya mafanikio ni umoja na mshikamano. Mmoja wa wasemaji anasema, ta'bar rimahu idha ijtama'na takassura wa idha iftaraqna takassarat ahada. Ukichukua mishale mingi kwa pamoja huwezi kuzivunja, lakini ukiziachanisha fimbo hadi fimbo ni rahisi kuvunja. Kwa hiyo Al-Hajar TV kuweni kitu kimoja. Vijana, nimeona kuna vijana wengi mashaallah tabarakallah, mupendane, msikilizane, mshauriane. Mara nyingi tathmini yaonyesha wakati mnaanza mkiwa katika level ya chini mnakuwa kitu kimoja sana, lakini kadri mnavyopanda mnaanza kupasuka. Na ndivyo ilivyo taasisi nyingi za Kiislamu. Kwenye hali ngumu wako pamoja, kwenye kuendelea unashangaa wanaanza kuparanganyika na kupasuka. Kwa hiyo shikamaneni, kwa sababu nyinyi mkishikamana mkawa kitu kimoja, mkawa na policy zenu, mna nidhamu zenu, taratibu zenu, mnaheshimiana, mnaheshimu kazi, mnaheshimu utendaji, viongozi wanaheshimiwa, maana yake ni rahisi kuendelea kupiga hatua. Wanasema wenye kusema
kaifa yastaqimu adh-dhillu wal-'udu a'waju, vipi kivuli kitanyooka wakati mtu umepinda. Kwa hiyo naomba muwe kitu kimoja, mushikamane, muwe timu moja kwa maslahi ya Al-Hajar TV na umma kwa ujumla. Nasaha ya mwisho, mtaona mawe mengi yakielekezwa kwenu, na niliwahi kusema siku zote mawe hutoka kwa wadogo na huenda kwa wakubwa. Mtaanza kupigwa mawe, mtaanza kupigwa madongo, mtaanza kusemwa, kushambuliwa, kutukanwa. Hilo kwanza likupeni faraja, kwa sababu siku zote mwanadamu hapambani ila yule ambaye mwenye neema. Anasema mmoja katika maulama wa Kimasri, idha lam yakun laka hasida fa'lam annaka insanun fashil, ikiwa huna hasidi katika maisha yako, fahamu wazi ya kuwa wewe ni failure, umefeli, huna maendeleo. Kwa hivyo Al-Hajar TV mtakuja kushambuliwa na kupigwa vita kwa sababu ya neema na kwa sababu ya maendeleo mlionayo, na wanadamu wengi ni mahasidi, wanadamu wengi wana wivu, lakini hayo yasiwababaishe. Baada ya kusema hayo, naitakia kila la kheri Al-Hajar TV, nikiwa Dar es Salaam jiji la gharama, na hata nikija Mombasa. Mimi Al-Hajar TV kwangu ni ndugu na ni watu wangu wa karibu, na furahi nikiona inazidi kupiga hatua na inaendelea. Naomba Allah aihifadhi Al-Hajar TV, au hifadhi viongozi wake, au hifadhi vijana wake na watumishi wote ambao wanatumikia katika Al-Hajar TV. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.